Oye, Naambia tu mashani wewe. Sasa tuko nyumbani. Mama kudongo. Bado niko huku. Huku tunaendelea vizuri, naona hali sio mbaya. Njoo. Hamna jua kwendo, hapo njoo kwendo wote. Sasa basi tunaye tunaye huko, wewe njoo bwana. Ingo bwe bulira, no bulire. Bado kabisa, bado kaja ni meza sana. Tunafanya kazi yani hapo mpaka saa moja naona na